Andika kuishi katika agano. Kuishi katika agano. Kuishi katika agano. Wapendwa watumishi wa Mungu, huyu Mungu ni Mungu wa maagano, na analiangalia agano. Na mtu yoyote anayoishi katika agano, lazima afanikiwe. Maisha tunayopitia leo ni kwa sababu tuko nje ya agano. Leo utashangaa, maisha ambayo tunapitia leo ni kwa sababu tuko nje ya agano. Tuko nje ya agano. Mtu anapotoka nje ya agano, zile baraka ambazo Mungu aliziahidi kwenye maisha yake hawezi kuwa nazo, hawezi kuzipata. Mtu anapotoka nje ya agano la Mungu, mabaya yanaweza ikamsumbua kwa sababu yuko nje ya agano. Haleluya! Kuishi ndani ya agano. Kuishi ndani ya agano. Haleluya! Kuishi ndani ya agano. Nimefurahi kwa ajili ya rafiki yangu. Karibu sana kwa Bwana. Mungu akubariki. Umefanya maamuzi mazuri. Nimefurahi pia kwa ajili ya ndugu yetu. Karibu sana. Mungu akubariki. Umefanya maamuzi mazuri, tutakuwa pamoja. Nimefurahi kwa ajili ya wote ambao mmekuja kanisani, mmeamua kuungana na kanisa hili la Nyumba Majibu. Mungu akubariki sana. Kuishi katika agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomfanya Mungu kuwakumbuka Israeli na kwenda kuwatoa katika ule utumwa au nchi ya utumwani, kuwatoa Misri, alikumbuka agano alilolifanya na Ibrahim. Mungu anavyokumbuka agano, anamwokoa hata kama ni mjukuu au kitukuu cha kwako wewe ambao leo umefanya agano na huyo Mungu. Mungu anaangalia agano. Anaweza ukawa wewe leo haupo, au miaka kadhaa ijayo haupo, lakini agano la Mungu huwa linadumu, na agano la Mungu ni la vizazi. Agano la Mungu ni la vizazi. Unapofanya agano na Mungu leo, linadumu kwa ajili ya vizazi vyako, na Mungu analiangalia lile agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu wa kwanza Mungu kufanya naye agano alikuwa ni Nuhu. Kitabu kile cha Mwanzo 6 tunamwona Mungu anafanya agano na nani? Na Nuhu. Mwanzo 6 tuanzie ule mstari wa 9 mpaka 18. Tusome uliofika. Mwanzo 6 mstari wa 9 hadi 18 anasema, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Ndiyo, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem, Ham na Yafeti. Dunia ikaharibika. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia. Na tazama, imeharibika. Maana kila mwenye mwili amejiharibia njia zake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu. Kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wamvinje. Fanya na vyumba ndani ya safina. Ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ndio, tuendelee. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanyie dari 3. Ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi. Niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai isiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya
nitafanya agano langu nawe. Nitafanya agano kitakachokusababisha uishi wakati wa matatizo, wakati wa vita, wakati wa mateso, wakati wa yoyote. Ni ile agano Mungu atakalolifanya na wewe leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema lakini nitafanya agano nawe. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti. Nitafanya agano langu na wewe kuwa thabiti. Nao utaingia katika safina. Nao utaingia katika safina. Wewe na wanao. Wewe na watoto wako. Na mkeo. Sema leo kwenye hilo agano. Leo kwenye hilo agano nitaingia mimi na watoto wangu. Mimi na familia yangu. Haleluya. Mungu anamwambia Nuhu, lakini pamoja na yote atakayotokea, mimi nitafanya agano na wewe pamoja na watoto wako, pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaweka agano na Nuhu. Ikatokea gharika, watu wakafa. Lakini lile agano alilofanya na Nuhu likamfanya Nuhu kuwa salama, yeye na nani? Yeye na watoto, familia yake. Agano utakalofanya na Mungu litakaa wewe na familia yako mtakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu mmefanya agano. Mungu ni wa agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda mbele tena tunakuta Mungu anakuja anafanya agano la kutokuangamiza wanadamu. Hilo agano pia alifanya na nani? Alifanya hilo agano na nani? Na Nuhu. Twende ule mstari wa 9 nani, Mwanzo 9 mstari wa 7 mpaka 17. Hapa tunaliangalia agano la Mungu kwamba ni la milele, alinadumu milele. Haleluya. Mwanzo 9 anzia 7 mpaka 17. 9 hadi 17 anasema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi. Mimi tazama, Mungu anasema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi. Tena na uzao wenu baada yenu. Tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi. Ndege na wanyama wa kufuga na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi. Pamoja nanyi. Wote wanaotoka katika safina. Hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi. Wala kila chenye mwili hakitafutwa tena. Agano la kutokuvidhuru. Anasema wala kila chenye mwili hakitafanyaje? Hakitafutwa tena. Kwa maji ya gharika. Wala hakutakuwa tena gharika. Baada ya hayo. Kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano. Nifanyayo kati yangu na nyinyi. Na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi. Kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde ule upinde unaoonaga ule. Ile ni agano Mungu analikumbuka. Ule upinde wa mvua, si unajua wangapi wanaujua? Si ni wote? Kasoro mmoja tu ndio ajui. Ule upinde unaoonaka unakaa hivi, ule ni Mungu aliweka agano. Endelea. Mimi naweka upinde wangu winguni. Mimi naweka upinde wangu winguni. Nao utakuwa ni ishara ya agano kati kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi. Upinde utaonekana winguni. Mimi nitalikumbuka agano langu. Lililoko kati yangu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili. Wala maji hayatakuwa gharika tena. Kuharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni. Nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele. La milele. Agano la Mungu ni la nini? Unajua, ngoja nikupe siri moja. Haleluya. Siku moja nikiwa mlimani naomba. Ile siku Roho Mtakatifu alishuka sana pale mlimani zaidi ya miaka 10 iliyopita. Nilipoona lile wingu la Mungu pale, nikafanya agano na Mungu. Unajua mtu anaweza kupigana na mimi akadhani huyu nammaliza kesho. Mimi sifi. Kwa nini? Kwa sababu kuna agano. Agano linadumu, na kwa sababu agano la Bwana la milele. Hakuna mchawi atakaoniweza, hakuna mganga atakaoniweza, hakuna mshirikina atakaoniweza. Kwa nini? Kwa sababu liko agano. Sema liko agano.
Sema liko agano. Sema liko agano. Sema liko agano. Unajua hujajua tu. Yesu alijua kwamba kutakuwa kuna wachawi, kutakuwa kuna watu wanatoa makafara, kutakuwa kuna watu wanafanya ushirikina. Ndio maana Ana akafanya agano. Akaweka agano la damu yake, kwamba ainywe damu yake na kula mwili wake, huyo ataishi milele. Hakuna kitakachoweza kufanyaje kuyakatisha maisha ya huyo mtu. Sikiliza, unapoishi katika agano la Mungu, unapoishi katika agano la Mungu, hata ukutane na vita vya namna gani, Mungu analenga lile agano. Kwenye ule mlima nilifanya agano na Mungu. Haleluya. Sitakutajia mlima wenyewe, lakini mlima maombi. Nilikuwa mlima mmoja kule, nilikuwa ni Arusha. Nikawa kwenye ule mlima wa maombi. Nikaomba, nikasikia uwepo umeshuka. Nikajiuliza hapa nifanye nini ili iwe agano? Maana nilisikia weka agano na Bwana. Nikakumbuka Yakobo alifanya nini? Yakobo aliinua jiwe, akalimiminia mafuta lile jiwe. Akaweka agano la yeye na nani? Na Mungu pale mlimani. Palikuwa pana jina lake, lakini siku hiyo akapakaitwa nini? Betheli. Mahali pale akamimina nini? Mahali umemwona Mungu unafanya agano. Agano sio lazima ufanye lile nililofanya mimi au nilifanya Yakobo. Agano hata kwa maneno unaweza kufanya agano la Mungu, kwamba utakuwa Mungu wangu, utakuwa Mungu wangu, wewe ndio utakuwa chakula changu, wewe ndio utanilisha, wewe ndio utaninywesha, wewe utanitunza, nitakuishi wewe, nitakutumikia wewe, utakuwa Mungu wa watoto wangu, utakuwa Mungu wa wajukuu wangu, utakuwa Mungu wa vilemu na vilembekezo wa watoto wangu, utakuwa Mungu wa uchumi wangu, utakuwa Mungu wa afya yangu. Haleluya. Leo fanya agano. Amina. Leo fanya agano na damu ya Yesu. Leo fanya agano la kwamba Bwana atakuwa mlinzi wako. Ona wewe ukishona vitu vina mairizi, matunguri, wewe weka agano la damu ya Yesu. Tuone kama kuna uchawi utakaweza kukugusa. Haleluya. Nikaongea na Bwana, alafu nikalichimbia ile jiwe langu, nikaliweka pale. Kila wakati nikienda kwenye maombi na kanyaga pale, naambia Baba, kumbuka lile agano. Nilo agano na wewe kwamba utakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu. Haleluya. Fanya agano na Bwana ambalo litadumu milele. Tu anaweza kainuka akakuona tu kwamba sikiliza, fanya agano na Mungu. Wainuke, wapambane, watakuona kama vile, unajua kuna saa unayumba kuna saa unakuona kama unayumba, si ndio Haleluya. Sema hatuanguki. Sema hatuanguki. Kwa sababu agano la Bwana lila milele juu yetu. Haleluya. Sikiliza. Agano ni patano baina ya mwanadamu na Mungu. Agano ni patano. Leo tuna watoto wanatusumbua wakati mwingine kwa sababu hatujawafanyia agano na nani? Fanya agano kwamba leo kunategemea mtoto anakwenda kuzaliwa. Mwekee agano hata kabla hajazaliwa kwamba huyu mtoto atamcha Mungu, atakuwa kahaba, atakuwa malaya. Huyu mtoto atakuwa mtumishi wa Bwana na atamtumikia Mungu, ataabudu miungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui unanielewa. Mungu akaweka agano la upinde wa mvua. Lile agano akasema litakuwa agano la milele. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mwanzo tena 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. 17 Mwanzo anasema, twende. Ibrahimu alipokuwa mtu wa hilo ni agano la Ibrahimu na Mungu. 99. Bwana akamtokea Ibrahimu akamwambia, wangapi ambao wamewahi kufanya agano na Mungu? Wangapi wamewahi kufanya agano na Mungu? Ngoja nikupe leo siri. Leo fanya agano naye. Mwambie Mungu, huu mwili na weka agano na wewe. Unajua wengi wafanya agano kwa sababu wanajua kuna saa ukizidiwa utaenda kuchanjwa, utaenda kwa waganga, utaenda kwa shirikina. Na siku ukienda kwa mganga, kwa mshirikina, maana yake umeshavunja agano. Unaweza kujiuliza wakati mwingine, unaweza kujiuliza, kwani mchungaji, mbona niliwahi kufanya agano? Sikiliza, ukikosea tu, ukitenda dhambi, agano aliendelee kukaa. Si unaelewa dada? Tunaelewa mtumishi? Kila Israeli walifanya dhambi, walijitoa kwenye agano. Kila unapokosea, unapotenda dhambi, unajitoa kwenye nini? Ndio maana anasema nitafanya agano jipya, sio kama ile niliyofanya nao nilipowashika mkono kuwatoa katika nchi ya Misri. Maana ile agano walilivunja, ingawa nilikuwa Mungu kwao. Maana yake kila unapofanya kosa, maana yake unavunja agano. Unaelewa? Unavunja agano, unaondoka kwenye agano.
Kwa hiyo leo fanya agano la kurudi kwenye agano jipya, agano la damu, agano la wewe na Mungu, kwamba Mungu utakuwa Mungu wangu, utakuwa Mungu wa watoto wangu, utakuwa Mungu wa afya yangu, utakuwa. Kila unapokosea unavunja agano, unaelewa? Israeli walipokuwa wanavunja maagano walipigwa, unaelewa? Maisha yako wakati mwingine unaweza kupita mahali kama maisha ya kupigwa, maisha ya ziki, maisha ya njaa, maisha ya shida, kumbe ni agano. Sikiliza, mtu wangu siku moja alikuwa ananiuliza, mbona tunapita mahali fulani sana? Nikamwambia tumetoka nje ya agano. Akauliza, nikamwambia ndio tumetoka nje ya agano. Tumetoka nje ya nini? Sikiliza, wakati Mungu amemuumba Adam na Eva, aliwaeka pale bustanini. Wao kazi yao ni kulinda na kufanyaje? Kutunza, maana yake kupalilia. Walikuwa wanaishi maisha mabaya au mazuri? Kaka, waliishi maisha mabaya pale bustanini au mazuri? Pale katika bustani ya Eden, wakina Adam waliishi maisha mabaya au mazuri? Waliishi mazuri. Walipotoka kwenye agano waliishi maisha gani? Mimi nikiona kuna ugonjwa unagusa mwili wangu na kimbilia kwenye agano, kwamba Baba, huenda agano langu na wewe halijakaa sawa, natafuta kurudisha agano. Unanielewa? Ukiona jambo lolote linakusumbua kwenye maisha, rudi kwenye agano. Huenda, sikiliza, anasema hivi, agano la Mungu liko hivi. Agano la Mungu liko hivi. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako abidi kutunza kuyatenda yote niliyokuamuru leo, ndivyo baraka hizi zote zitakapokujilia na kutupata. Wewe baraka zote zinakujilia na kukupata saa hizi? Baraka zote zinakujilia na kukupata? Turudie. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa. Hivi anavyosema utabarikiwa mashambani, maana yake si ni mazao si ni kilimo hicho Utabarikiwa mjini, maana yake biashara na shughuli zote zinazoendelea nini? Mjini. Je, unapoangalia biashara yako au shughuli zako, wewe tayari umebarikiwa? Naongea na watu ambao hapo labda nisogee hapo utanisikia vizuri, au hapo unanisikia? Nauliza hivi, unavyoona maisha yako ni uko unatembea kwenye zile baraka ambazo Mungu amezimimina kweli? Tuongee tu kwenye uhalisi. Mimi Roho ameniambia hivi, tunaishi nje ya agano, turudi kwenye agano ili tumiliki zile baraka ambazo Baba amezikusudia juu ya maisha yetu. Sijui unanielewa? Zile baraka, anasema hivi, utajiri na heshima viko kwangu. Utajiri, utumuo na haki pia viko kwa nani? Alafu leo huyo Mungu ametutoa kwenye kuitwa wa shetani, ametuleta tumekuwa tunaitwa wana. Mwana ni mrithi, si ndio? Unapoitwa mwana leo hii, wewe ukiwa mtoto wa nani? Bilionea nani ambao mnamjua? Mo Dewji, si ndio? Nani bilionea, si ndio? Ukawa mtoto wa Mo, utakuwa maskini? Unakuwa maskini? Ukawa mtoto wa Bill Gates, utakuwa maskini? Mpaka hata kama ni mjukuu tu wa Bill Gates, utakuwa maskini? Utakuwa maskini? Utakuwa maskini? Lakini leo sasa Bill Gates yuko chini ya Mungu, sema amina. Sijui nani unamjua yuko chini ya nani? Huyu Mungu anasema mbingu na vyote vijazazo ni mali yake. Alafu wewe jiulize, wewe ni mali yake, wewe ni mtoto wake. Alafu yeye maandiko yamesema apendi kumtesa mwanadamu. Unanielewa? Apendi kumtesa mwanadamu. Kwa nini unapitia maisha ya mateso? Tuko nje ya agano. Tuko nje ya nini? Tunaporudi leo kwenye agano, baraka hizi zote zitakujilia na kufanyaje? Leo hii tunatumia nguvu kubwa kutafuta nini? Baraka, si ni kweli? Tunatumia nguvu kubwa kutafuta baraka, lakini amesema hivi, baraka hizi zote zitakujilia na kutufanyaje? Katika ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ngapi? 28 mstari wa kuanzia wa kwanza. Anasema baraka hizi zote zitakujilia na kufanyaje? Na kupata. Leo kila unafanya hichi akili, unafanya hichi akili, unakutana na wakati mgumu. Sikiliza, maandiko yanasema hivi, Isaka akalima kwenye nchi ya Gerari, kwenye nchi ya watu. Isaka akalima kwenye ile nchi ya watu. Isaka kavuna. Katika mavuno ambayo Isaka alipata, katika baraka ambayo Isaka alipata kwenye ile nchi ya watu, wale wenyeji wa ile nchi wakamwambia, toka kwetu. Kwa nini? Kwa sababu unabarikiwa kuliko sisi. Yakobo alienda akakutana na misukosuko katika nchi ya watu, si ndio? Kule kwa Labani mkwewe akakutana na misukosuko, wanapangiwa kwamba kondoo aina fulani watakuwa ndio wako, kwa maana yamkini ameonekana kwamba katika wale kondoo wanatoka wachache, lakini kila walivyomwekea vikwazo alifanikiwa. Si ni kweli? Alibarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kwenye agano. Agano lipi? Agano la Betheli. Agano la Betheli kwamba kila utakachonibarikia utakuwa Mungu wangu. Leo fungu la 10 utoi, unategemea utabarikiwa. Si unanielewa? Alimwambia hivi, twende kwenye hili kitabu, twende tutafute Yakobo. Kwenye kitabu cha Mwanzo, mtafute Yakobo. Mtafute baraka za Yakobo.
Yakobo anasema kumbe Bwana yuko hapa, wala mimi sikujua. Bila shaka hii ni nyumba ya Mungu. Akaweka agano pale. Alipoweka agano anakwenda kukutana na misukosuko. Si leo tunasema tunakutana na misukosuko. Mara ukianzisha biashara watu wanakuchukia, watu hawakupendi. Mara tukifanya hichi tunakutana na upingamizi. Sikiliza, tuko nje ya agano. Ukiwa ndani ya agano, yoyote anayopambana na wewe moja kwa moja anapambana na mwenye agano, ambalo mwenye agano ni Mungu. Twende, umeshapata? 28:16 tusome. Mwanzo. Tusome. Karibu. Mpe maiki. Yakobo akaamka katika usingizi wake. Akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa. Kweli Bwana yuko mahali hapa. Wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Endelea. Bila shaka. Hapa ni nyumba ya Mungu. Hicho ndio kilichotokea. Nilikuwa pale mlimani kashangaa, wingu limeshuka. Kama vile nikawa niko ndani ya lile wingu. Nikajua Mungu yuko hapa. Nikachangamka, nikaweka agano, Bwana, popote nitakapokwenda, Jehova, mlima huu kanitambue kwamba Bwana ulionekana hapa. Mungu ulinitokea hapa. Mungu pale nilikuwa nimelala kama siku 3 pale mlimani. Kama siku 3, siku ya 3 ndio ile waya ikanitokea pale mlimani. Nikaweka agano na Mungu. Unapomwona Mungu yuko mahali, weka. Mimi sinaonaga hapa, sengine nguvu ya Mungu inashuka, mtu anamwangalia mtu. Mtu anapopichika baba. Mtu anakuangalia. Changamkia wingu. Ujeje kuangalia mtu, umekuja kumwangalia Bwana. Umekuja ukutane na Mungu. Yaani mtu anaondoka hapa anakumbukumbu kabisa kwamba fulani amevaa kiatu fulani. Fulani alikuwa amevaa nguo fulani. Unaondoka na picha ya mtu na wakati wingu limeshuka ni wakati wa kuchangamka. Maandiko yanasema kila muonapo hiyo hali changamkeni, maana yuko pamoja na sisi. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema. Akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake. Akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la ule mji hapo kwanza uliitwa Luz. Yakobo akaweka nadhiri. Haya ndio maneno unatakiwa uongee wakati wa kukutana na Mungu. Haya ndio maneno unatakiwa uongee. Hata unakuta mtu mwingine haongei, unamwambia mtu ongea, sema. Unakuta mtu ndio Yakobo akaongea. Akasemaje? Akaweka nadhiri, akasemaje? Sikiliza. Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia na niendeayo, na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu. Na sikiliza hapo, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Wangapi wanatoa fungu la 10? Humu kuna watu wanafundishwa wasitoe fungu la 10. Kuna kiongozi mwingine humu anaambia usitoe fungu la 10, na mimi nimebarikiwa. Wewe hujabarikiwa. Na kuhakikisha hujabarikiwa. Kubarikiwa ni kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kama bado hujaingia pale mbinguni, huwezi kudanganya, wala sikudanganye mtu. Huyo anayekushawishi kwamba usitoe fungu la 10 kwamba yeye amebarikiwa. Ukimwona mtu ameingia mbinguni, jua ndo amebarikiwa. Yaani ukiona mtu ameingia mbinguni, jua huyu amefanyaje? Haleluya. Sikiliza. Yakobo amebarikiwa duniani na amebarikiwa wapi? Ameingia kwenye uzima wa milele. Tunaamini Yakobo ameenda. Tunaamini wote. Tunaamini wote Yakobo aliingia. Duniani Yakobo akabarikiwa, mbinguni ameingia. Sikiliza. Yakobo anasema hakika nitakutolea sehemu. Nimeuliza wangapi wanatoa sehemu ya 10 kwa uaminifu? Nyanyua mkono unatoa sehemu ya 10 kwa uaminifu. Ndio tunategemea sasa
huyu Mungu afanyaje? Mungu afanyaje? Ndio nakwambia hivi, Roho amesema hivi, watu wengi wanaishi nje ya nini? Ndio maana baraka hazifanyaje? Leo amua kuingia ndani, uishi ndani ya nini? Ya agano, uone kama Mungu atafanya. Uone kama kuna kitu ambacho Mungu ataacha kutendea kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikwambie kitu, wakati mwingine tunatumia nguvu kubwa ya kuomba kwa vitu ambavyo wala tusingekuwa tunaomba. Sisi wa kuomba kupewa hela na Mungu. Sisi Mungu anajua tayari hawa ni watoto wangu. Yaani wewe huwezi kusubiri, yaani mtoto wako akuombi chakula. Hivi ngoja nikuulize. Martha, si kuna vitu ambavyo ni haki ya mtoto wako. Unajua kabisa anatakiwa anywe chai, si ndio? Anatakiwa asome, si ndio? Anatakiwa hale vizuri, si ndio? Avae vizuri. Si unajua ni wajibu. Kadhalika na baba yetu aliye juu anajua ni wajibu wake. Anasema hivi, msiasumbukie, baba yangu anajua. Leo tunasumbukia kwa sababu hatuko kwenye agano. Kama unanielewa ungeshampigia Yesu makofi. Kama unanielewa. Huyu aliyosema na mimi sio Edu, aliyosema na mimi ni Roho, kwamba tunakaa nje ya agano, ndio maana zile baraka hatuzipati. Leo tunatumia, Baba ninaomba, angalia Bwana, hatuna chakula. Yesu amesema hivi, msisumbukie, maana hayo hata watu wa mataifa wanafanyaje? Wanayasumbukia. Akasema bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, haya mengine. Maana yake ukikaa kwenye agano tayari Bwana anajua kwamba leo mwanangu Salome, mwanangu Jafeti, mwanangu nani leo ajala, anatajika apate nini? Anatoa mfano, anasema angalieni maua ya kondeni, angalieni ndege wa angani, awalimi hawavuni, lakini Bwana anafanyaje? Hawakusanyi ghalani. Anauliza Bwana kama anavitendea hivyo vitu, je, sisi watoto wake? Ungempigia Yesu makofi. Alafu akasema nataka nirudi kwenye agano. Nikwambie kitu, anasema hivi, sitatia ndani yenu magonjwa ya Kimisri, si ndio? Leo hii unakuta sisi tuliookoka, pressure, sukari, sijui magonjwa gani yamejaa tena kwenye watu waliofanyaje? Watu wa kwenye ahadi ambao sisi tunatakiwa tungemuuliza tu Mungu. Ungetakiwa, yani ukikaa ndani yake, haleluya, naye akikaa ndani. Anasema hivi, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyu na uzima, yuna uzima, nami nitamvua. Yuna uzima, hilo ni agano, nami nitamvua siku ya mwisho. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ukikaa kwenye agano la Mungu, ukikaa kwenye agano la Mungu, ukikaa kwenye, naenda kumaliza, ukikaa kwenye agano la Mungu, ukikaa kwenye agano la Mungu, maana yake Mungu anakuwa ni Mungu wako, si ndio? Na Mungu akiwa ni Mungu wako, anayasumbukia. Maana Mungu usumbuka sana na mambo yetu sisi. Anayasumbukia maisha yetu. Tuleje, tuishije, tuweje. Haleluya. Twende tumalize. Andika. Kutoka 2 mstari wa 23 hadi 25. Utasoma hicho alafu taruka. Soma. Tusome chapchapu. Hebu nisaidie kuandika. Niandikie wakati wanaendelea kutafuta. Andika kitabu kile cha Kutoka pia 6 mstari wa 1 mpaka wa 5. Andika. Umeshaandika? Andika pia Kutoka 24 mstari wa 1 mpaka wa 8. Hapo tunaiona damu sasa ikianza kuoneshwa kwamba tutaokolewa kwa agano lipi kwenye hiyo Kutoka 24 mpaka mstari wa 1 mpaka mstari wa 8. Tusome hapo tulipotaja kwanza Kutoka 2 mstari wa 23. Anasema Kutoka 2:23 hadi 25. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua. Kwa sababu ya ule utumwa. Na kile kilio wakalia kilio chao kikafika juu mbinguni.
kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake. Mungu akakumbuka nini? Agano lake. Ngoja nikwambie kitu. Leo unapofanya agano na Mungu, iko sawa, unapita mahali popote, mwambie Baba, kumbuka agano. Mimi ninakwambia hivi, kuna wakati nikipita mahali namwambia Baba, kumbuka lile agano. Kumbuka lile agano. Kumbuka lile agano nililofanya na wewe. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu. Angalia, kutoka Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuna umbali mkubwa sana. Hapo kuna miaka karibia 400. Kutoka huko kwa kina Ibrahimu mpaka hapo kuna miaka 400 na zaidi. Mungu anakuja analikumbuka agano. Wamekaa Misri miaka 400. Mungu analikumbuka agano la zaidi ya miaka 400. Mwambie mwenzako, weka agano na Bwana. Atalikumbuka hata miaka kadhaa mingi iliyo mbele yako. Haleluya. Akalikumbuka, alipolikumbuka akaanza mpango wa kuwatoa. Mungu akawaona wana wa Israeli. Mungu akaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia baada ya kukumbuka nini? Sema agano. Mungu akalikumbuka agano. Bwana Yesu asifiwe. Tuone haraka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tusome pale. Hapa tunaanza kuiona ukombozi. Kutoka. Soma chapa. Kutoka 24 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ndio. Kisha Bwana akamwambia Musa. Kweni wewe na Haruni. Na Dabu. Na Dabu. Na Abihu. Na watu 70 wazee wa Israeli. Mkamfikirie Bwana. Mkamsujudie kwa mbali. Na Musa peke yake ndiye atakayekaribia. Karibu na Bwana. Lakini hao watakaokaribia karibu. Wala hao watu hawatakwea pamoja nao. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja. Wakasema maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana. Akaondoka asubuhi na mapema. Akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za wana wa Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa. Wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu. Hapa tunaiona Sadamu. Hii ndio inaleta agano jipya. Akaitia katika bakuli na nusu ya ile damu akainyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni pa watu. Akasema haya yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutayatii. Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu. Akasema hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Damu ya hapa ndi mfano, tunakuja kuiona kamili damu ya nani? Hapa anaanza kuwaonesha kwamba wanadamu watawekewa agano jipya kupitia damu ya Yesu. Haleluya. Kile kitabu cha Luka 14. Luka 14. Tusome kwa haraka pale. Luka 14. Mstari wa 24 hapo tunaona anataja sasa hiyo damu wakati wa meza ya Bwana inaandaliwa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa. Luka 14 mstari wa ngapi? Wa 24. Luka 14:24. Inasema hivyo kweli? Luka 14:24. Marko, right. Sorry.
Marko. Samahani, fanya marekebisho hapa. Marko 14:24. Anasema akawaambia, hii ndiyo damu yangu. Kule tuliona damu Musa akiwanyunyizia watu, akiwaambia hii ni agano la Mungu na nani? Sasa hapa anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia, ninyi sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu. Hata siku ile nitakapounywa mpya katika ufalme wa Mungu. Ndiyo nilimwambia siku moja kule mbinguni kutakuwa kuna kula. Nyewe mkakataa. Hii damu tunaenda kunywa wapi? Grace? Ukamwambia yule jamaa kwamba bwana, kule tutaenda kunywa damu ya Yesu. Tutaenda kula. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata kunywa. Si Yesu ameondoka. Anasema hata kunywa mpaka siku ile atakapokunywa ufalme wa Mungu. Atakayokunywa katika ufalme wa Mungu. Kumbe kule atakunywa pamoja na nani? Maandiko mahali pengine akasema ashindaye nitawapa kula matunda ya mti ulio katika bustani. Hiyo bustani iko ya Edeni tena, huyu jamaa huyu bwana. Ulio katika bustani ya Mungu. Ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani. Kumbe kuna bustani ambayo utaenda kula, mimi na kina nani? Wote watakao pambana uweze kwenda kula kule. Haleluya. Anasema hata kunywa tena mpaka atakapokunywa katika ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaenda kushiriki kama agano la Bwana. Unapoamua leo kushiriki meza ya Bwana, kataa dhambi. Hata kama ulikuwa unaipenda dhambi, ikatae. Na kama unaona kama hautaiacha hiyo dhambi, usishiriki meza ya Bwana leo. Kwa kuwa leo unashiriki kama agano, kwamba mimi nimeamua leo Mungu akawe Mungu wangu. Dhambi isikae kwenye maisha yangu tena. Dhambi isitawale maisha yangu tena. Uovu usitajwe tena kwangu. Watoto wangu nawaweka kwenye agano la damu ya Yesu. Familia yangu naiweka kwenye agano la damu ya Yesu. Maisha yangu naweka kwenye agano la damu ya Yesu. Ulivyochanjwa, kwa wale waliochanjwa mliekewa agano, unaelewa? Ili uweze kuvunja agano, maandiko yanasema hakuna agano pasipo kumwagika damu. Tayari Yesu amemwaga damu yake. Anainua kikombe cha uzao wa mzabibu, anasema hii ni nini? Hii ndiyo damu yangu, damu ya agano jipya itakaomwagika. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mpendwa mtumishi wa Bwana. Unapoishi katika agano, kuna vitu Mungu atasema na wewe. Kuna maisha ambayo yataanza kubadilika. Utaanza kujiona unaanza kuishi maisha ambayo wengine watakuona mjinga, wengine watakuona mshamba, wengine watakuona huna akili, lakini nini kimetokea? Ndani yako kuna maisha ambayo Roho anakuelekeza kuyaishi. Maana kuishi kwako sasa sio wewe, kuishi kwako panakuwa ni Kristo. Hivi unanielewa? Kuishi kwako inakuwa hauna mtu anaimba anasema naishi nitakavyo mimi. Mtu aliyeokoka aishi anavyotaka yeye. Mtu aliyeokoka anaishi Kristo anavyotaka. Hivi unanielewa? Mtu aliyeokoka anaishi anavyotaka. Kuna saa unatamani hata uwepo sehemu fulani, uwepo na watu fulani, lakini ndani yako panakataa. Si ndio? Kuna saa unatamani kuwepo sehemu au ufanye uishi fulani, lakini ndani panafanyaje? Panakataa. Ukiokoka kuna wakati ambapo Roho anakuambia hivi havikustahili, hivi vinastahili. Yaani kuna saa ambapo kuna vitu ambavyo unaweza ukasikia ndani yako vinakataa. Si unanielewa? Sijui unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo unaweza kuvaa kimini wewe? Unaweza kuvaa kimini. Lakini kabla hujaokoka unaweza kuvaa. Nauliza nyinyi wamama, unaweza kuvaa kimini? Yaani kabisa ukavaa mtu anaona nguo yako nani unadhubutu? Mbona leo umevaa nguo kubwa wewe? Mbona nyinyi mmevaa hivi? Mngevaa hivyo? Hivi ukivaa hivyo si unaambia umevaa gunia? Enyewe mje kukutana na kashfa Ukiokoka kuna vitu vinajiseti, sijui unanielewa? Unanielewa mtumishi wa Bwana? Hivi mnanielewa watumishi wa Mungu? Sasa hivi unaweza kumsengenya mtu. Unaweza ukakaa uangalia habari ya mtu. Unaweza ukakaa umsengenye mtu ukiokoka. Mtu anakuletea habari za mtu. Unaweza ukakaa ukachangia. Kwa nini? Mtu aliyeokoka
ndani yake panaingia mabadiliko. Si unaelewa? Panaingia nini? Panaingia nini? Anaishi maisha ya Mungu. Watu hawezi kuja kuuliza habari za Mungu kwako kama hawajaona maisha yako yanafanana na Mungu. Nilikwambia juzi, nilikwambia siku moja, kadada kamoja kamevaa kimini, kanguo kanani kanaonekana, kamevaa kasuruale kamembana, anawaambia vijana okokeni. Akajibiwa hivi, wewe huwezi kuniokubiria. Akasema kwa nini? Akasema hivi, ulivovaa hivyo hauwezi kutubiria. Watu wa duniani wanajua walokole wanatakuwa vaaje. Hivyo wangapi wanajua walokole wanatakuwa vaaje? Kumbe nyote watamjue. Ngoja niulize, wangapi wanajua mtu aliyeokoka anatakuwa vaaje? Ukivaa vazi lolote ambalo ni la aibu, wewe bado hujafanyaje? Wewe bado hujafanyaje? Ukiwa mtu wa agano unajua kwamba mimi hili ni hekalu la Bwana. Nikivaa hii nguo nasababisha mtu mwingine kunitamani, mtu mwingine kunisema, mtu mwingine kuniwaza mabaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema kuanzia sasa nafanya agano la damu ya Yesu. Kuanzia leo maisha yangu yatamlingana Bwana. Maandiko yanasema Enoko akamlingana Bwana. Nini kilichotokea? Enoko amefikia mahali amemlingana Bwana. Maana yake nini? Ameishi maisha ambayo anaonekana Mungu. Simama pale ulipo. Meza ya Bwana ningetamani ingekuwa tayari imekwisha kuandaliwa. Simama pale ulipo. Wewe ambao unatamani kufanya agano jipya leo, hizi ningetamani mngezisogeza pembeni. Ukifanya agano hili leo, mwambie Baba, kila nitakapokuita nataka uniitikie, kwa sababu wewe leo umekuwa Mungu wangu. Wangapi wanapenda kuumwa? Kuna mtu anapenda kuumwa? Kuna mtu duniani anapenda kuumwa? Maandiko yanasema hivi, Yesu alikuja ili tuwe nini? Toa sauti tuwe na kisha tuwe nao. Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Njoo mbele. Wewe ambao unasikia ndani kufanya agano na Bwana leo, uje mbele. Watoto mtasubiri kwanza, waje watu wazima. Njoo fanya agano na Mungu. Njoo fanya agano jipya. Agano na Mungu. Yaani unaombea Baba nisiugue. Usitajwe ugonjwa wowote. Lisitajwe razi lolote.